بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين والمبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، وزدنا علما يا كريم. أما بعد، وفضل الله سبحانه وتعالى نرحم زاكي tumekutana tena katika majlisi yetu ya ilmu kwa ajili ya kusomeshana kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala katika nyumba miongoni mwa nyumba zake, kama ilivyokuwa mwenendo wa watu wema na watu waliosifiwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuwa wanastahiki kufunikwa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah jalla wa ala atujalie sisi kuni miongoni mwa watu hao, na atutakabalie amali zetu, min as-siyami wal-qiyam والصدقة وغير ذلك من المعروف. بإذن الله ليت تعانزنا آية من التسع كتك سورة الأنفال آلية البسيمة. الله سبحانه وتعالى إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن ينتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. إن تستفتحوا مكتاك حكمه mkiomba hukumu enyi washirikina. Intastaftihu ay intastahkimu intastahkimu Allah ayuha almushrikun, mkitaka hukumu faqad jaakum alfathu, basi imeshawafikia nyinyi hukumu, hukumu ya kupambanua baina yenu na baina ya maadui zenu ambao ni waumini, ili mpate kujua ni lipi kati ya makundi mawili ndilo lilosababisha kuukata udugu, ili mpate kujua ni lipi katika makundi mawili lililokuwa na dhulma, ili mpate kujua ni lipi kati ya makundi mawili lilovuka mpaka na kufanya jeuri juu ya wenzake. Mkiwa mnataka hukumu katika hilo na Allah wa hukumu, faqad jaakumul fathu, basi imekwisha wafikia nyinyi hukumu. In tastaftihu, mkitaka hukumu, faqad jaakumul fathu, basi imeshawafikia nyinyi hukumu. وإن تنتهوا فهو خير لكم, نمكيكوما أي مكافيري بس ديو بورا كوينو. وإن تنتهوا يا كفار قريش عن الشرك والكفر بالله والتكذيب لرسوله وقتال نبيه صلى الله عليه وسلم والمؤمنين به
فهو خير لكم في الدنيا والآخرة وإن تنتهوا فهو خير لكم نمككوما أي مكافري بس ديو خيري ديو بورك وينو فهو خير لكم بس ديو بورك وينو بورم كومي إليو كوا خيري كوني نينيني كوما نكواتش شركي نكواتش وكافيري نكواتش كمكذبش متومي والله نكوبيجانا ناي na kuacha kupigana na Waislamu. Kikoma mkayaacha hayo ndio khairi ndio bora kwenu. Wa in tantahu na mkikoma fa huwa khairun lakum. Basi ndio bora kwenu. Wa in taudu na'ud. Na mkirudia kupigana na Waislamu na sisi tutarudia kuadhibu. Wa in taudu na mkirudia kupigana na Waislamu naude na sisi tutarudia kuadhibu. Au pia tuzilifanya jambo kuwa ni kwa ujumla zaidi kuliko kupigana. Na mkiyarudia hayo mliokatazwa na mkiyarudia hayo basi na sisi tutarudia kuadhibu. Yani wa intaudu ila ma kuntum fihi min al-kufri wa dhalal. Na mkirudi kwenye yale mliokuwa nayo ambayo ni katika ukafiri na upotevu. Wa ila harbi nabii sallallahu alayhi wasallam wa qitalihi, na kwenye kupigana na mtume sallallahu alayhi wasallam wa qitali atba'ihi, na kupigana na wafuasi wake almu'minin. Na'ud alaykum bimithli alwaqi'a, tutarejesha kwenu nyinyi mfano lile tukio. Allati uqi'at bikum yawma badr, ambalo lilizushwa juu yenu kwenu nyinyi katika siku ya Badri. Bilhazimati walqatli walasr, kushindwa kwa kushindwa na kuuawa na kutekwa. Kwa kulifanya jambo kwa ujumla zaidi kuliko mkirudia kupigana na Waislamu, ili jambo moja tu. Kwa hiyo wa in taudu, na mkirudia yale mliokuwa nayo, tuweza kusema hivyo eh? Wa in taudu, na mkirudia yale mlionayo mliokuwa nayo, na'ud, na sisi tutarudi kuadhibu. Na sisi tutarudia kuadhibu. Walan tughniya ankum fi'atukum shay'a, walan tughniya ankum fi'atukum shay'a walau kathurat. Na hayatawasaidia nyinyi makundi yenu kwa kitu chochote japo yakiwa mengi. Na hayatawasaidia nyinyi makundi yenu kwa kitu chochote japo akiwa mengi, hata kama mna makundi mengi. Walan tughniya ankum, na wala hayatawasaidia nyinyi fi'atukum makundi yenu shay'an, kwa kitu chochote. Walau kathurat, japo yakiwa mengi. Na hayatawasaidia nyinyi makundi yenu kwa kitu chochote japo yakiwa mengi. Walau kathurat أي وإن عدتم أيها المشركون فحينها لن يغني عنكم جمعكم. فما نقوم بمكرودية ينيو شركين كتك وقت هو سسا حياتا وسيدية نيني حوتا وسيدية نيني مكساني كوين من جنودكم وأعوانكم أي شيء نقوني مواسكاري وين وسيدي زوين حوتا وسيدية وجنب لولوت. ولن يدفعوا عنكم شيئا البتة, na wala hawatawasaidia watanufaisha kwa jambo lolote. Wala ukathura adaduhum, ijapo ikiwa kubwa idadi yao wakawa wako wengi, lakini ule wingi wao hautawasaidia chochote. Wa anna Allaha ma'al mu'minin, na kwamba Allah yu pamoja na waumini, mjue hilo. Wa anna Allaha ma'al mu'minin, na kwamba Allah yu pamoja na waumini. Hapa pamesoma kwenye kwa viraa viwili, viraa cha kwanza kwa fatha ya hamza wa anna Allaha ma'al mu'minin, kuita kwenye ta'alil ya jumla iliyokuwa kabla yake. Sawa, wamesoma wa anna Allaha ma'al mu'minin al-madaniyan Nafi na Abu Ja'far, na imesoma wa inna Allaha ma'al mu'minin qira'a cha waliobakia katika wanawazuoni
kwamba hiyo ni jumla istinafia munqati'atun amma qablaha. Ikisema wa anna Allaha ma'al mu'minin, itakuwa ni ta'lili ya kabla yake, imetolea sababu kwamba haya mnayofanya hayatawasaidia kwa sababu Allah yupo pamoja na waumini. Sawa, kwa maana Allah yupo pamoja na wale walioamini dhidi ya waliokufuru. Kwa hiyo ule wingi wao na makundi yao hayatawasaidia chochote, hata kama watasaidiana dhidi ya Waislamu. Uislamu utanusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, utanusuriwa na waumini. Allah atawatia nguvu na watawapa thabati waumini, watainusuru dini yake subhanahu wa ta'ala. Hii ndio shani ya makafiri katika jambo liliposema in tastaftihu faqad ja'akum al-fath. Mtaweza kushangaa sasa, makafiri vipi wanataka hukumu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wao wamekufuru? Ndivyo walivyo, wakihisi kama kuna jambo labda wao wana maslahi nalo, wanaweza wakalileta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au wakalitangaza tu kwamba wao wana haki na Allah pamoja na wao, au wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu tuambie vipi hapa, nani ana haki? Kama ilivyokuwa shani ya Mayahudi na Manasara, سماعون للكذب يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم من الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين فلا سمع فإن جاءوك تكيله يعني كذا نفواتكم بينه فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين. أنا سأقول وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله. ذيب ونكفان يبين حكيم ما هل يكوى واو ونايو التوراة ننانياك كنا حكم يا الله جل وعلا. لكن يبالو نبو يسف وما كما فيلي كنا حكي إيكو يقوى تيانغوفو يا جمبولاو تسواو نلميكو كما محمد أمكوجا ametukuta sisi jambo letu ni moja, tuko kwenye udugu na mapenzi, tupendana watu wote, jambo letu moja. Amekuja yeye ametugawa. Hii ilikuwa ndio kauli yao, ndio kilio chao kila siku, kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja amewagawa, amekata udugu, watu wote nchi yote ilikuwa wako pamoja, Makureishi wote jambo lao moja. Yeye alipoleta jambo lake si Uislamu si nini, akawagawa watu. Sasa waona kama vile wameonewa, kwa hiyo wapigania haki yao ya kuwa pamoja, na huku wajua kwamba kwa yakini kabisa kwamba hao katika haki na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kwenye haki. Sawa, haya ndio madai pia vile vile walikuwa nayo Firaun na watu wake dhidi ya Musa alayhi salatu wassalam. وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم ظلما وعلوا. Kwa hiyo kama watataka hukumu, hukumu ndio hiyo ishawajia. Na wao kama watakoma sasa, wakaacha kufru, wakaacha shirki, wakaacha kupigana na wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaacha kuwapiga Waislamu, hili ndio litakuwa ndio khairi kwao. Na kama watarudia hayo, basi na sisi tutarudia kuwaadhibu. Na ule wingi wao na makundi yao hayatawasaidia kitu chochote, hata yakiwa mengi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala siku zote yupo pamoja na waumini, pamoja na wao. Kisha anasema al-Mawla jalla wa ala, ya ayyuha alladhina amanu أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. أيني مليؤمن يا أيها الذين آمنوا، الخطاب للمؤمنين. أيني مليؤمن أطيعوا الله ورسوله، متيني الله نمتم يواك. أطيعوا الله ورسوله، mtiini Allah na mtume wake.
wala tawallaw anhu, wala msimpe nyongo yeye mtume, simpuuze. Dhamiri hapa imerudi kwa mmoja ambaye ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingesema wala tawallaw anhuma, si atiu Allah wa atiu rasula, atiu Allah wa rasulahu, mtiini Allah na mtume wake, sawa. Lakini ingesemwa wala tawallaw anhuma, hakika fanywa ifradi katika dhamiri, ikasemwa anhu, sawa, kwa sababu muradi hapa katika aya ni al-amru bi ta'atihi sallallahu alaihi wasallam, muradi wake ni kuamrishwa kumtii yeye mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanahyu an al-i'radi anhu aw an-nahyu min al-i'radi anhu, na kukatazwa kumpuuza mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini imetajwa ta'atullahi pale mwanzo kwa ajili ya kuandaa mazingira na kuzindusha juu ya kwamba ta'a ya Allah iko katika ta'a ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi ukajidai kwamba wewe wamtii Allah na kumpenda huku una mukhalifu mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kurudi dhamiri katika moja lao ni kama vile kurudi dhamiri kwa yote mawili. Kwa hiyo waumini, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa amewaonyesha wao alama mbalimbali za upole wake kwao na namna anavyowajali, anawaelekeza sasa faida itakayopatikana katika kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Angalieni, mlitoka huku kwenda huko Badri, hali ya kuwa nyinyi mnachukia kupigana. Allah subhanahu wa ta'ala akataka mpigane. Angalia faida mlioipata kule katika kumtii Allah na mtume wake. Angalieni faida mlioipata, sharafu mlioipata. Je, lile lilikuwa mnalifikiria nyinyi na kulipenda ndilo bora, au hili ambalo mlilipata kupitia sharafu ya kupigana? Badri ilikuwa ikizungumzwa sana mbele za Waislamu na watu likezwa kidole, huyo bwana si mchezo, kahudhuria Badri huyo, huyo bwana yule katika watu wa Badri. Vizazi na vizazi wakawa wanalitaja jambo lile kwa kheri, ni sifa nzuri kabisa. Sasa je, lile lilikuwa mnalotaka nyinyi mwende tumkateke msafara mrudi mgawanye ngawira, na lile ambalo Allah aliwaonyesha kwamba mlifanya mkawa nyinyi mwalichukia, hamkulipenda nyinyi, lipi lililokuwa bora kwenu kwa sasa hivi? Bila shaka hili aliloonyesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ndio hivi, basi muone umuhimu wa nini, ta'atu Allah wa rasulihi. Ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa rasulahu, enyi mlioamini mtiini Allah na mtume wake. Wala tawallaw anhu, wala msimpe nyongo huyo mtume. Dhamiri narudi kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa antum tasma'un jumla haliya, wala tawallaw anhu, wala msimpe nyongo ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa antum, na hali ya kuwa nyinyi, tasma'un, mnasikia, na nyinyi mnasikia amri yake, mnayasikia makatazo yake, mnayajua yale anayowaitia. Kwa hiyo hapa atakutilia mkazo, mkazo pamoja na kwamba watu wahimizwe kumtii Allah, lakini kunatiliwa mkazo na kunatiliwa uzito wa ubaya wa kumkhalifu mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wala takunu, ndio maana akasema wala takunu kalladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un, wala msiwe kama wale waliosema tumesikia na hali ya kuwa hawajasikia.
wala takunu, na wala msiwe kalladhina qalu sami'na, ni kama wale waliosema tumesikia, wa hum la yasma'un, na hali ya kuwa wao hawajasikia. Msiwe kama wale mushrikini, wanasikiza maneno kwa masikio yao, wanasikia aya zinasomwa, wanasema tumesikia sisi, lakini hawazingatii, kazi yao kupuuza tu. La ya'tabiruna bima yasma'un wala yatafakkaruna bima fihi wala yantafi'una bihi wala yatta'idhuna minhu fahum bimanzilati man lam yasma'ha. Wao walivyo katika tabia zao, hawazingatii yale walioyasikia, wala hawayatafakari, wala hawayanufaiki nayo, wala awaidhiki nayo. Kwa hiyo wao kwenye daraja ya mtu asiyesikia. Kwa hiyo nyinyi msiwe mfano wao, ikawa nyinyi madai tu mlionayo, nyinyi ni madai tu. La yanbaghi al-iktifa'u bi mujarradi ad-da'wa al-khaliyati allati la haqiqata laha, haitakikani watu kutoshelezeka na madai tu yaliyotakasika ambayo hayana uhakika. Fa innaha la yardaha Allah ta'ala, kwa sababu madai hayo Allah hayaridhi. Falaysa al-imanu bit-tamanni wat-tahalli walakinahu ma waqara fi al-qulubi wa saddaqathu al-a'mal. Imani si kwa kutamani tu na kujipamba, lakini imani ni ile ambayo imetulizana katika nyoyo na ikasadikishwa na matendo. Hiyo ndio imani ya kweli. Lakini pia kuna katika watu ambao wanasikia aya, aya zinasomwa laila nahar ala masami'ihim, aya zinasomwa kwenye masikio yao, wanazisikia, nasomwa kwenye redio, nasomwa kwenye wapi, kila mahali utasikia aya, na anazifahamu ufahamu wa upambanuzi kabisa, lakini anaifanya kwamba yeye hausiki, na anaona kwamba maneno yote hayo yanayozungumzwa kwenye aya hizo si kwa ajili yake, kuna mtu mwingine anayeambiwa. Kila mmoja anaona kwamba mimi siye ninehusika na aya hizi, aya hizi wahusu makafiri, aya hizi wahusu wanafiki, sio mimi muumini ninayeswali swala tano. Aona hayumo, kwa hiyo asikia lakini anazipuuza hizo aya. Sasa nyinyi msiwe kama hao, hao ni watu wabaya kama atakavyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, hao ni kama wanyama hao. Akasema subhana, inna sharra dawabi inda Allahi as-summu al-bukmu alladhina la yaqilun, inna sharra dawabi inda Allahi, hakika wanyama waovu mbele za Allah, hakika wanyama waovu mbele za Allah, as-summu ni wale viziwi wasiosikia haki, as-summu ni wale viziwi wasiosikia haki. Hataki kusikia haki, si kwamba hawasikii maneno, wanayasikia, lakini ile haki sababu hawataki kuisikia, hawanufaiki nayo. Albukmu, mabubu wasiosema haki, wakiona jambo la haki hawawezi kulisema wao, wanaogopana, wanalindana, wanachungana, hawaambiani maneno ya kweli. Linapokuja jambo la kuzungumza haki, atafikiria mara elfu elfu, mara ishirini ishirini, mara mia mia, utasemaje jambo hili? Lakini iko tayari kumsifu na kumpamba mtu mazuri yake, bwana huyu kadha, bwana huyu kadha, kwa sababu litamfurahisha yule mtu na atakuwa na manzila mbele yake. Lakini jambo la kumwambia sawa ni hii na hii na hii na hapo umekosea, hawezi. Kwani albukmu ni mabubu wasio sema haki. Alladhina la yaqilun, ambao hawayafahamu maneno ya Allah. Alladhina la yaqilun, ambao hawayafahamu maneno ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala watu hawa amewapigia mifano mingi ndani ya Qur'an, lakini amewaita kuwa ni dawab kwa sababu kullu ma dabba ala al-ardi min khalqillah ni dabba, kile kinachotembea juu ya ardhi katika viumbe vya Allah kinaitwa dabba, na jamii yake ni dawab.
Kwa wale wanaotembea kwa miguu minne, wanaotembea kwa miguu miwili, wanaotambaa kwa matumbo yao, wote ni dawabu. Kwa ng'ombe, mbuzi, kondoo, ndege wa aina zote, wanadamu, nyoka, mijusi na kila kinachotambaa katika ardhi. Sasa kiumbe kibaya katika hivyo vyote vilivyotajwa au vilivyovitaja hapo penye kutembea katika ardhi ni hawa. Hawa ambao hawataki kuisikiliza haki, hawanufaiki nayo. Hawa ambao hawataki kuizungumza haki, ambao hawayafahamu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna sharra ad-dawab 'inda Allahi as-summul bukmu alladhina la ya'qilun. Hakika wanyama waovu mbele ya Allah ni wale viziwi wasiosikia haki na mabubu wasiosema haki, ambao hawafahamu maneno ya Allah. Walau alima Allahu fihim khaira la asma'ahum, na lau Allah angejua kwa wao kheri yoyote angewasikizisha wakafahamu. Walau alima Allahu fihim khaira la asma'ahum, na lau Allah angejua kwao kheri yoyote angewasikizisha, angewafanya wakawa wanasikia, wanafahamu. Walau alima Allahu anna fi ulaika alqaumi khaira biqasdihim alhaqqa wa salahiyatihim liqabuli ma yuriduhu alayhim min ayatihi la amkanahum min fahmiha. Lau Allah angelijua kwamba hao watu kwao kuna kheri kwa kuikusudia kwao haki na kusilihi kufaa wao kuwa ni watu wenye kuikubali, kuyakubali yale wanayoletewa katika aya zake Allah, Allah angewapa nafasi ya wao kufahamu, angewapa nafasi hiyo. La asma'ahum, lakini amejua kwamba wao, kad alima annahu la khaira fihim, lakini amekishajua kwamba hapana kheri ndani yao. Wa annahum mimman kutiba lahum ash-shaqa'u, na kwamba wao ni katika wale walioandikiwa uovu. Falam yufhimhum, kwa sababu hiyo basi Allah hakutaka kuwafahamisha. Man yuridillahu bihi khaira yufaqihuhu fi ddin, lakini angalia moyo wako, je, una salahia na kadilia ya kukubali makusudio yako ni mema, unataka kujua haki. Lakini ikiwa lengo lako ni kutaka kufikia kwenye batil. Falamma zaghu zagha Allahu qulubahum, kwa hiyo kwanza ile zaidhi inapatikana kwenye nafsi yako na makusudio mabaya, kisha Allah anakunyima kheri. Je, wewe unataka kujua haki, unataka kujua kweli? Allah akupa tawfiq ya kukufungulia milango ya maarifa na ilmu. Nasalu Allah at-tawfiq was-sadad. Sasa hao jamaa hawataki kujua haki na kweli, Allah ameziba wakawa hawaelewi, mara waelewa mara waelewa, wanafiki wakawa wako hivyo sasa, mara waelewa mara hawaelewi, mara waelewa mara hawaelewi, mara giza. Makafiri ikawa wao ni as-summul bukmu alladhina la yaqilun. Walau alima Allahu fihim khaira, na lau Allah angejua kwa wao kheri yoyote, la asma'ahum, angewasikizisha, yani kwa maana angewafahamisha. Walau asma'ahum, na lau angewasikizisha wakafahamu. Kwa mfano ikatokea kwamba ile kafiri sasa likali imekubali limeelewa sasa, la tawallaw wa hum mu'ridun, wangegeuka na hali ya kuwa wao ni wenye kupuuza, wangepuuza wakaondoka. Si Allah ameshawafahamisha sasa? Haya haya, hapo maneno yako wazi yanafahamika. Utamwona huyo anayepa mgongo hayataki tena. Innama kana haulai sharran inda Allahi min jamii ad-dawab, kwa hakika hawa wamekuwa mbele za Allah ndio viumbe viovu zaidi kuliko wanyama wote. Lianna Allaha ta'ala a'tahum asma'an wa absara, kwa sababu Allah amewapa wao usikivu, masikio ya kusikia na uoni wa kuona, macho amewapa, wa afidatan liyastamiluha fi ta'atihi, na amewapa nyoyo za kutafakari ili vitu hivyo wavitumie katika kumtii yeye, fastamaluha fi ma'asihi, wakavitumia katika kumwasi yeye, wa adimu bidhalika alkhair alkathir, na kwa hayo wakakosa khairi nyingi.
فإنهم كانوا بصدد أن يكونوا من خيار البرية kwa sababu wao walikuwa katika uelekea wa kuwa ndio viumbe bora zaidi fa abaw hadha at-tariq wa kaikataa njia hii wakhtaru li anfusihim an yakunu min sharri al-bariya na wakajichagulia kwa nafsi zao kuwa ni katika viumbe viovu watu waovu kabisa kwa hiyo hata wangejua wangepuuza wangeondoka hapo kuna watu walifahamu wakajua kwamba hii ni haki wakaipuuza وكفوزنا الله كفوزا وهو لو اسمعهم لتولوا وهم معرضون لو انجيوسكيزشا واو وكفهم وانجيجوكا ان حاليا كوا واو ني ونيي كفوزا ndani ya kauli hii kuna dalalatun ala annahu subhanahu wa ta'ala ya'lamu ash-shay'a qabla kawnihi kuna ushahidi juu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala analijua jambo kabla ya kuwa kwake Kwa hiyo kabla ya kumuumba mwanadamu na kabla ya kumuandikia mwanadamu kwamba huyu ni mwema au muovu alishajua alishamjua mwanadamu kwamba huyu ni muovu huyu itamjia aya watamjia wajumbe na wafikirishaji watakaofikisha mafundisho yangu ataelekezwa huyu atafahamishwa huyu atajifanya hamnazo hatakubali huyu huyu atapinga huyu atakubali hili haya atayakataa na hili litamwangamiza huku kataa kwake huyu atakuwa kafiri huyu andika kafiri taandikwa pale kafiri umeelewa alishawajua Sawa? Si kwamba nimeshaandikiwa bwana, si kwamba kule kuandikiwa ndio sasa umelazimishwa sasa kwamba lazima uwe hivyo. Ulijulikana tayari kwamba utakuwa hivyo. Allah amewatazama, akazitazama nyoyo za waja wake, huyu kiburi, jeuri huyu, kafiri huyu, huyu kadha, huyu hatakubali kabisa, atafanywa hivyo, atakataa huyu. Kwa alijua baada ya kujua akaandika ndio zile maratibu za qadar kwa kujua kulitangulia ilmu ya Allah kisha kukufuatia kuandika kisha kukufuatia kuumbwa wewe ulikuja kuumbwa baadaye sana lakini Allah alishakujua alikutazama akakujua wewe ulivyo nasallallahu alaihi wasallam tujalie Allah sisi tuwe ni watu wa khairi nyoyo zetu na matendo yetu yawe ni vile yanavyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema Allah walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun law wangeliwasikizisha wao wangeligeuka hali ya kuwa ni wenye kupuuza sawa naendelea kwa hiyo aya hii ni ushahidi wa qadar katika martaba ya ilmu kwamba ilmu Allah ta'ala imetangulia juu ya yote fihi dalalatun ala annahu subhanahu wa ta'ala ya'lamu ash-shay'a qabla kawnihi bal qabla kitabatihi wa qabla kitabatihi